السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نشكر الله سبحانه وتعالى ليوت بكويا هي منطقة نشخرة واتو لكو هو يجوا لكو كو أفريكا لكو كو عمان ولكو كو مشرق المغرب هي يبو بعد جعلان بني معلي بعد جعلان بني معلي زيدنا يبو كريم نبهاري بمنطقة نزول سانا نمو بكنا موجة إن شاء الله مشيئة الله سبحانه وتعالى آجي لكن في بي آجي hakuna kitu kinachokuwa adhimu kwenye dunia hii kama binadamu kuwa na mizaji ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nini maana mizaji? Mizaji al-harith, mizaji maana yake tabia. Tabia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona maasi, akaona watu wanamuasi Allah, basi kalbi yake inaungua. Anakuwa na fikra vipi hawa watu watubu toba tunasuha na waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio inavyotakiwa ndugu zangu, mimi na nyinyi mnaniona, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, nasema maneno haya kwenye kalbi yangu, mtu yoyote yule atakuwa na mizaji ya Rasul sallallahu alaihi wasallam tumwombe Allah tuwe nayo, basi huyu mtu ana hijab, ana hijabu ya duniani na akhera, ana hijabu ya kile ina balaa. Mtu huyu atakuwa daima yuko kwenye raha, na tusifikie raha kwamba mtu asipate mitihani, asiumwe au watoto wake wasife au nyumba siharibike. La, mitihani hiyo kapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitihani kuliko hiyo, lakini atakuwa na raha kwenye kalbi yake. Ala bi dhikrillah tutmainnul qulub. Fa khairu dunya wa khairu akhirah. Popote pale tunaposafiri, tumekuja Lashkara, tumekwenda Marekani, tumekwenda Canada, tumekwenda Zanzibar Unguja, tumekwenda Uingereza, tumekwenda Saudia, popote pale mizaji yetu ni mizaji ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama binadamu haoni raha mpaka anywe maji, ale chakula, alale, lakini adham mizaji, mizaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kila saa naomba dua, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ihdi qaumi fainnahum la yaalamun, ya Allah, wahidi watu wangu kwa sababu hawajui. Tuombe watu madua, watu wote tunawajua, hatuwajui. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, tupe raha duniani na akhera, tupe amani duniani na akhera, tupe furaha duniani na akhera, tupe siha na shifa, tupe ghina na taqwa, na tupe husnul khatima, tupe mwisho mwema, ya rabbil alamin. Tujalie roho zetu zinatutoka na uko radhi na sisi, pamoja na mama zetu na baba zetu na wake zetu na watoto wetu na famili zetu zote na jamii lmuslimina walmuslimat alahya minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Na walokuwa si Waislam, ya Allah ihdi nnasa jamia, ya Allah ihdi nnasa jamia, ya Allah ihdi nnasa jamia, amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabillahi taufiq. Ahsantum.